Mjadala, mjadala. Lete nondo mzee. Asante sana. Asante sana mheshimiwa naibu speaker. Naomba na mimi na kushukuru kwanza wewe mheshimiwa naibu speaker kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ya ofisi ya waziri mkuu. Kwanza ni mshukuru mheshimiwa rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kuwasaidia Watanzania, lakini pia nimshukuru rais wa Zanzibar mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa namna anavyofanya kuisaidia Zanzibar. Mheshimiwa naibu speaker, kwa ufupi sana mimi nataka kujadili hoja iliyo mezani ya ofisi au hoja ya ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa, nianze kwa kusema maneno haya kwamba namshukuru sana Mungu kwamba ninafikiri kuna sababu zinazoifanya nchi yetu ibaki pale ilipo kwa muda mrefu. Sababu mojawapo ambayo nimefikiri sana ni kwamba nchi yetu inahitaji dira au inahitaji agenda ya taifa au maono ya taifa au mwelekeo wa taifa. Mheshimiwa naibu speaker, dunia ina mataifa kama 197 hivi. Lakini kuna mataifa 193 yanayokubalika na Umoja wa Mataifa. Kwa neema ya Mungu mimi nimewahi kufika zaidi ya mataifa 143. Ni mataifa 50 tu ya duniani ambayo sijawahi kufika. Lakini mshangao ambao nimekuwa nao sana miaka mingi, mataifa yote yenye watu wa asili ya Afrika kwa maana ya ngozi yetu yana asili za kufanana, yana matatizo yanayofanana na yako nyuma kwa aina ya kufanana. Swala hili limenifanya nijiulize sana, kwa nini mataifa yenye asili ya watu wa Afrika, whether Latin America, whether Afro-Caribbean kwa maana ya Jamaica, Haiti na mengine, yana matatizo yanayofanana? Jambo moja nikagundua mheshimiwa naibu speaker, mataifa haya hayana maono. Hayana maono ya muda mrefu yanayoifanya nchi iwe guided, kiasi kwamba kila utawala unapoingia katika mamlaka ufate maono ya muda mrefu. Mheshimiwa naibu speaker, simaanishi kwamba hakuna maono kabisa, lakini hebu nitoe mfano kidogo. United Arab Emirates wana mpango wa kuanzia mwaka 2050 mpaka 2117 kuhamishia makazi ya kwanza katika sayari ya Mars. Ni mpango wa taifa wa muda mrefu. Lakini pia United Arab Emirates wana mpango wa kuwa nchi ya kwanza duniani katika nchi 10 zenye hifadhi ya chakula ya kutosha kufikia mwaka 2051. Lakini pia United Arab Emirates wana mpango wa taifa wa green energy kuanzia 2020 mpaka 2030. Mheshimiwa speaker, naibu speaker, hakuna taifa duniani lililoendelea bila mpango wa muda mrefu. Tusipokuwa na mpango wa muda mrefu, tutakuwa na kasi yetu ya maendeleo haitaenda kama inavyotakiwa. Niliwaza kwamba inawezekana labda tunashindwa kupanga mpango wa muda mrefu kwa sababu labda katiba haituruhusu au sheria haituruhusu. Nikasoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 63 kifungu cha 3 C. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 63 kifungu cha 3 C inasema hivi: kwa mazumuni ya utekelezaji wa madaraka bunge laweza C kujadili na kuidhinisha mpango wote wa muda mrefu au muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria ya kusimamia na utekelezaji wa mpango huo. Nikaona kumbe katiba yetu inaruhusu kwamba serikali inaweza kuleta mpango wa muda mrefu wa namna ambavyo Tanzania iwe miaka 50 ijayo, Tanzania iwe miaka 80 ijayo, ili kila utawala unaoingia madarakani ufate maono ya nchi ambayo nchi imejipangia. Mheshimiwa naibu speaker, kuna hatari itatupata siku zijazo kwamba ndio maana unasikia watu wanasema tunahitaji rais mwenye maono,
Tunahitaji rais mwenye maono kwa sababu nchi haina maono. Tunahitaji nchi yenye maono ili kila rais anayeingia madarakani afate maono ya nchi tuliyoiweka. Ipo siku mheshimiwa speaker, kama tutaruhusu kila mtu anayeingia madarakani aongozwe na kichwa chake anavyowaza yeye, kuna siku tutapata rais wa ajabu, tutadondokea pua, hatutaamini macho yetu. Mheshimiwa naibu speaker, unakumbuka vizuri baada ya vita vya pili vya dunia nchi za Ulaya zilifilisika kabisa. Ukiangalia wa Marekani wakaanza mpango unaoitwa Marshall Plan. Marshall Plan, kipindi kile rais wa Marekani alikuwa Truman, wakaanza mpango wa kuzisaidia nchi 17 za Ulaya Magharibi zilizokuwa zimefilisika kabisa. Nchi hizo wakazipa almost dola bilioni 13 ambayo ni bilioni 115 kwa sasa hivi. Lakini Marekani akamwambia kila nchi izalishe mpango wake wa muda mrefu na dira yake. Kila nchi kazalisha dira yake, mpango wake, na zikapewa hizo fedha. Hizo nchi zikatoka haziko kama sisi tulivyo. Sisi mpango tulionao sasa hivi ni kufikia 2026. Lakini ni maombi yangu mheshimiwa naibu speaker, nchi yetu tuipe dira. Tuwe na mpango wa zaidi ya miaka 50 au miaka 60 au miaka 100 ya Tanzania ijayo, ili mitaala yote ya shule na ilani zote za uchaguzi na watoto wote waweze kuiona Tanzania kwenye 3D na waweze kujifunza na kuiona Tanzania ijayo. Vinginevyo tutapoteza muda mwingi sana kwa kuzunguka pale pale na kufanya mambo yale yale. Nikupe mfano mheshimiwa naibu speaker. Tumekuwa na rejimu iliyopita imefanya vizuri sana. Tumekuwa na rais wetu Mwalimu Nyerere, aliendelea kwa namna yake. Akaja Mwinyi, aliendelea kwa namna yake. Lakini alipoishia Nyerere, mheshimiwa Mwinyi hajaendelea pale. Alipoishia Mwinyi, Mkapa hajaendelea pale. Alipoishia Mkapa, Kikwete hajaendelea pale. Alipoishia Kikwete, Magufuli hajaendelea pale. Tunakuwa kila rais anaingia madarakani anaanza chake, na matokeo yake tutapata rais wa ajabu, tutaangukia pua hujawahi kuona. There is no country that can develop within a single regime. Nchi zote zinazoendelea ni mwendelezo wa regime ya kwanza, regime ya pili, regime ya tatu. Na ili regime ibaki kwenye guidance, lazima yawepo maono ya taifa. Rais anayeingia madarakani ayatumikie maono ya taifa, sisi wananchi tuliona kama maono ya taifa. Mheshimiwa naibu speaker, lazima tudefine kitu gani sisi tunakiita maendeleo. Tunachokiita maendeleo sisi sio lazima kiitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, tunaweza kuwa na namna yetu ya kusema kwetu sisi maendeleo Mheshimiwa Gwajima, sekunde tatu malizia. Kwetu sisi maendeleo, kila mji, kila mtu awe na maji safi. Kwetu sisi maendeleo, tuwe na hospitali. Kwa mheshimiwa speaker, ninaomba kusema ni muhimu sana nchi yetu iwe na dira ya taifa na maendeleo ya taifa, ili kila rais anayeingia madarakani awe mzuri, awe wa namna gani, asimamie maono ya nchi tuliyoiweka, wala sio maono yake mwenyewe. Asante sana mheshimiwa speaker, naomba kuunga mkono hoja. Sasa mheshimiwa Silo, jiandae Dastan Kitandula.